Ndugu zangu, kama alivyosema Sheikh Saidi kuhusiana na habari za mashafu kitabu cha Allah tabarak wa taala, ni kwamba ndugu zetu wa Dammam wamepata hiyo fursa, kwamba yeyote yule ambaye yuko na uwezo wa kusafirisha mashafu, wahusika wenyewe wanatoa mashafu kiwango ambacho watu wanachotaka. Na kama nilivyosema, kila boksi kuna haba 45, na kusafirisha ni riali 150. Wallahi ndugu zangu katika imani, Waislamu ambao wana uwezo, wallahi ni fursa ambayo ni dhahabia. Baba kafa, mama kisha tangulia mbele ya haki. Sasa mtoto una riali 150, mashafu 45, we unayagawa msikitini, au labda yanagawiwa madrasa, we unaweka nia tu, Allah, haya mashafu ni sadaka tunjaria kwa sababu ya marehemu baba, kwa sababu ya marehemu mama. Sheikh Al-Amin Shankiti hafidhahullah aliulizwa kwamba Muislamu anaruhusiwa kutoa sadaka kwa kuwatolea Waislamu wote duniani. Akasema, wallahi Muislamu akifanya hivyo, Allah tabarak wa taala anamlipa. Wewe Muislamu, mfano umenunua maji, boksi la maji, umelipeleka msikitini, umeliweka pale au katika safu zile za mbele, lakini unaweka nia, Allah, hili boksi la maji hili nawatolea sadaka Waislamu wote waliotangulia mbele ya haki. Ni wangapi ambao wamekwisha kufa? Mamilioni ya watu. Allah tabarak wa taala anakulipa. Ndugu zangu katika imani, wale ambao wazazi wamekwisha tangulia mbele ya haki, au wazazi wako hai, au wewe Muislamu unaweza ukajitolea sadaka tunjaria, au inawezekana mkajiunga wawili au watatu, kila mmoja 50 50 50, mnachangia boksi, wewe mashafu 15 15 15, kila mmoja anajiwekea nia, Allah, ni sadaka tunjaria ya kwangu mimi. Wallahi ndugu zangu katika imani, anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya barzakh, mzazi kisha tangulia mbele ya haki, halafu mtoto akamtolea sadaka mzazi, ili sadaka ile spidi yake inavyokwenda kumfikia mlengwa, sijui tufananishe na kitu gani, yule mzazi kule anaona mabadiliko, anauliza, Allah, kwa nini naona mabadiliko? Nilikuwa katika adhabu, sasa adhabu imeondoka, nimekuwa katika neema. Anaambiwa ya kwamba ni kwa sababu ya mtoto wako fulani amekutolea sadaka duniani. Itakuwaje kitabu cha Allah tabarak wa taala? Allah, ndugu zangu katika imani, wallahi ni fursa kwa wale ambao wana uwezo, wasirudi nyuma, wamwonyeshe Allah tabarak wa taala, na malipo mtu atayaona hapa duniani kabla ya siku ya kiyama. Amin. Swali moja na mbili. Naam. Njoo ukatolee pale. Asalamu alaykum wa rahmatullahi. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Ustadhi wetu ametupatia fursa kuongea maswali mambo mengi sana, lakini naomba kuuliza swali moja ama maswali matatu tofauti. Nikikumbuka swali la kwanza ni kuhusiana ambao kwamba nimemalizia la mwisho kabisa, kuhusiana swali swala tatu, alafu baada salamu ukafanya sijda sahwa. Je, ikiwa ni swala ya raka 4 nitafanya nini? Nitapiga sijda sahwa alafu baada nitaswali raka 1 mwisho? Ina swala pila. Kwa wazi. Mweke wazi swali.
nitapiga sida kisahau. Yani wewe umesahau katika swala, unaswali swala ipi? Na swali swala ya Isha mathalan, swali swala ya Isha. Baadaye mimi nikafanya nikakumbuka kwamba hii swala si raka 4, ni swala ya raka 5. Na mimi natakiwa nifanye swala ya raka 4. Kwa hiyo nikafanya sijda tisahu. Je, ustadhi nakuuliza, baadaye nitainuka kumalizia raka yangu ya mwisho ama pale pale nilipokuwa chini kabla sijafanya sijda tisahu nitainuka kumaliza raka baadaye nifanye sijda tisahu? Wewe una swali swala ya Isha. Na swali swala ya Isha. Swala ya Isha ina raka 4. Ina raka 4. Raka ya 4 sijafika kwenye raka ya 4, nimefika swala ya raka ya 3. Nimefika swala ya raka ya 2, nikaweka tahiyatu, nikainuka tena, baadaye nikakaa tahiyatu kabisa ya mwisho kupiga salamu katika raka ya 3. Ya raka ya 3. Baada nipige salamu, sasa nikakumbuka kwamba hii raka ni 4. Kwa hiyo nikafanya nini? Nikataka kuinuka, lakini sasa nafikiria nipige sijda tisahau ama niinuke, ama niinuke baadaye nifanye sijda tisahau. Tumeelewana? Pia najibu kwanza. Hiyo raka ya 5. Umeelewa? Kama unielewa labda kwanza nirejee, kama itakuwa ijeeleweka ataturekebisha hapa. Kwamba ndugu yetu mfano anaswali sala ya Isha. Sala ya Isha ina raka 4. Ndugu yetu akaswali raka 3. Raka ya kwanza, raka ya pili amepata tahiyatu, akasimama kwenye raka ya 3. Alipofika katika raka ya 3, akakata tahiyatu. Akadhani kwamba ndio raka ya 4. Alafu kabla ya kutoa salamu, nafikiria nipande tena nimalize raka ya 4. Hapo hujatoa salamu. Hujatoa salamu. Eh. Nimalize raka ya 4 ama nitoe salamu baadaye niswali raka moja? Naam. Ikiwa upo katika tahiyatu ya raka ya 3 na ni swala ya raka ya 4 na una uhakika kwamba umeacha moja, wewe waruhusiwa kusimama ukamalizie ile raka iliyosalia. Umeshaona? Sasa wewe inatakiwa ulete sijda tisahau. Kwa sababu gani? Kwa sababu umezidisha kikao, umezidisha tahiyatu nyingine. Na tukasema baada, kabla salama, tukasema ukizidisha ndani ya sala sijda tisahau inatakiwa uletwe wakati gani? Baada ya salamu. Baada ya salamu. Kwa maana baada ya salamu ni kwamba wewe unamalizia ile raka ya 4. Ukifika kwenye raka ya 4 unatoa salamu kama kawaida. Ukishamaliza kutoa salamu, alafu ndio unaita sijda tisahau, alafu unatoa salamu. Sheikh muuliza, ni kuzidisha raka ama kuzidisha nini katika sala? Huyu alizidisha kitu lakini anapunguza raka. Ana raka ile ameileta. Ameileta. Swala pili. Swala pili. Swala pili. Uislamu. Subiri. Uislamu. Swala subiri. Swali la pili ni kuwa msali viwezekana mimi niko katika safari, na katika safari yangu niko hapa mjini, bahati mbaya magharibi ikanipitia, niko barabarani ambapo kwamba siwezi kusimamisha kipando changu. Kwa hiyo nilipofika pale mahali ambapo kwamba nimefika ni nyumbani, na adhana ya Isha inaadhiniwa. Malasa shadid, baada ya kuwa mimi sasa nafika msikitini, swala ya Isha nayo imemalizika kuswaliwa. Sasa mimi natakiwa niswali swala ya Isha. Bahati mbaya inabidi mimi niswali swala ya magharibi kabla ya Isha. Nadhani umeelewa ustadhi. Na swali swala ya magharibi peke yangu. Nyuma anakuja maamuma na akiwa anajua kwamba mimi ndo naanza kuvuta takbiri ya kuanza swala. Sasa mimi natakiwa niswali swala ya magharibi kwa sababu nimetia nia ya swala ya magharibi. Nafika kutoa salamu tahiyatu ya 3, yule bwana anapia subhanallah. Mimi nakaa nasubiri mpaka napiga salamu, na yule bwana anashangaa kwamba mimi nimeswali raka 3. Na yeye sasa yuainuka baadaye mwishoni, sasa yuaniuliza mimi nipige sijda tisahau ama wewe upige sijda tisahau.
utaomba. Jazakallah khaira, ni kwamba ni masala ambayo ndugu yetu anauliza yanajitokeza sana. Muislamu, Muislamu kama alivyosema swala ya magharibi imempita, na vile vile kenda msikitini swala ya isha ikawa imempita. Kwa hiyo yeye anaswali swala ya magharibi, anaanza kuswali Allahu Akbar, akaja mtu kumfuata. Wewe Muislamu unaswali magharibi, huyu ambaye yuko nyuma yako anakufuata, anajua ni isha, wewe utaswali kawaida magharibi, unatoa salamu. Huyu akisema subhanallah, anadhani ya kwamba umesahau. Sheria inakuruhusu wewe imamu kumwambia huyu maamuma ya kwamba ulikuwa unaswali magharibi. Baada ya salamu. Baada ya imamu kutoa salamu. Sijui nieleweka. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka katika mji wa Madina pamoja na maswahaba, wanafika Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa Makka, lakini makazi yake ni Madina. Yeye akitoka Madina kuelekea Makka, yeye ni msafiri tena, anapunguza swala, akawa anaswalisha Makka, na inajulikana msafiri anapunguza rakaa mbili. Kwa hiyo mfano akisali ya dhuhuri rakaa mbili, akishatoa salamu, kuna watu wa Makka wapo nyuma, kisha anawaambia ya kwamba watimize, kwa sababu wenyewe ni wasafiri. Nereka shekhe. Kwa hiyo atakiwa anamwambia, na kama ni watu ambao wanaelewana lugha inakuwa ni vyepesi. Mwisho anamwambia kama imekuwa na sali magharibi. Na kama ni mtu ambaye ana nimuelewa huyu ambaye alikuwa ni maamuma, akikuona umetoa salamu katika rakaa ya tatu na yeye anaswali isha, itabidi aendelee. Atasimama, atamalizia rakaa moja. Naam shekhe. Hilo ni baadhi ya watu wananifanya. Mfano Muislamu amemaliza kuswali sala ya faradhi, ameenda kwenye nguzo anaswali peke yake, alafu anakuja mtu nyuma yake, mtu anamgusa kwenye bega hapa. Kwa hiyo nakuta mtu mwingine anaosha mkono afanye harakata. Hii haifai. Ni makosa. Kwa sababu katika sheria wewe unayeswali sunna unaruhusiwa kumsalisha mtu wa faradhi. Kwa hiyo ile sunna unayoiswali wewe malizie zile rakaa mbili hata kufuata, alafu ataendelea na swala kama kawaida. Amalizie tafadhali, amalizie. Imam waksema sami Allahu wa man hamida, akasema Rabbana wa laka alhamdu. Mimi kama maamuma akisema sami Allahu wa man hamida, utasema Rabbana wa laka alhamdu, ama utasema pia sami Allahu wa man hamida? Swali nzuri. Ameuliza ndugu yetu Sheikh Mahdi, ni masala ambayo ndio masala ya sala tunayafanya sana. Imam anainuka anasema sami Allahu liman hamida, Rabbana wa lakal hamdu. Sasa mimi maamuma na mimi niseme sami Allahu liman hamida, au imam yeye akisema sami Allahu liman hamida mimi maamuma ndio niseme Rabbana wa lakal hamdu? Ukiangalia katika vitabu, ndugu zangu katika imani, kuna makundi mawili wanachuoni kuhusiana na haya masala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba idha qala al-imam sami Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamdu. Imam akisema sami Allahu liman hamida,
nyinyi maamuma semeni rabbana walakal hamdu. Ukiangalia dhahiri ya hadithi ni kwamba sami Allahu liman hamida inamhusu imamu, rabbana walakal hamdu inamhusu maamuma. Tukichukua hadithi namna ilivyo kwamba imamu yeye ni sami Allahu liman hamida, imamu kama imamu yeye anaruhusiwa kusema rabbana walakal hamdu? Islam tupo. Ukiangalia hadithi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa kibali kwa imam aseme sami Allahu liman hamida, na kibali kwa maamuma aseme rabbana walakal hamdu. Lakini wanaeleza wanachuoni akiwemo Sheikh al-Albani rahimahullah na Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen na Sheikh Ibn Baz na wanachuoni wengine Allah warehemu na waliokufa na walikuwa hai Allah wahifadhi, kwamba kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba idha qala al-imam sami Allahu liman hamida, ataposema imam sami Allahu liman hamida, hajamaanisha kwamba imam haruhusiwi kusema rabbana wala kalhamdu. Imam anasema sami Allahu liman hamida na anasema rabbana wala kalhamdu. Vile vile maamuma, kitendo cha imam cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema kwamba maamuma waseme rabbana wala kalhamdu haijamaanisha kwamba wamekatazwa maamuma kusema sami Allahu liman hamida. Kwa maana kwa ufupi ni kwamba imam anaruhusiwa kusema sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu, maamuma vile vile anaruhusiwa kusema sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu. Na kiacha maamuma na sami Allah na maamuma mfano akiacha kusema sami Allahu liman hamida kwa kufuata dhahiri ya hadithi ni kwamba sala yake itakuwa ni sahihi, sababu yupo na mashiko. Na ukiangalia hadithi ya Bukhari aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba swallu kama raaitumuni usalli, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema sami Allahu liman hamida na alikuwa anasema rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar. Sasa usinichoke, maana yake naona swala la mwisho. Samahani, maana yake faida tapata faida pamoja. Mashaallah. Swala la mwisho, ustadhi ametuambia kuhusiana masuala ya ardhi ya kuswalia. Na swala la ardhi kuswalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam amejaliwa na Mwenyezi Mungu, hakuna mtume aina yoyote ambaye kwamba amejaliwa kama yeye. Jambo la kwanza ni tunu ambayo kwamba unaposwali katika swala yoyote katika ardhi ni tahara, na mambo mengine kama matatu. Sasa tuarudi kwa ustadhi. Je, ikiwa swali ambayo ikiwa mahali nimepapata pahali tahara au mahali ambapo kwamba ni jangwani, na mimi ninahakikisha nafuata ile hali ya magoba Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu alimwambia, na nikaswali pale akiwa labda hapa na najisi ikiwa mimi mwenyewe sijui, na je hukumu yake iko wapi? Wallahi alim. Ameeleza ndugu yetu kuhusiana na swala la kuswali katika ardhi, na kama alivyosema katika hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuntu khamsa lam yudhunna ahad qabli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa mambo matano, mambo ambayo hakuna nabii yoyote aliyepiwa kabla yake. Katika hayo mambo ni ardhi kuwa tahir, ni kwamba sehemu yoyote ile muda wa swala umefika, wewe muislamu yatakiwa uswali tofauti na nyumati zilizotangulia. Ilikuwa ukifika muda wa ibada ni lazima waswali kwenye masinagogi yao, lazima hauruhusiwi kusali sehemu nyingine. Lakini ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam muda wa sala umefika, au umelala kwenye kochi, watu wamekisha shuka, waswali hapa barabarani, waswali uwanjani, jangwani, sehemu yoyote waswali. Muislamu umefika sehemu, asli ni kwamba ile sehemu ni tahir, iko safi. Usiwe na wasiwasi, inawezekana amepita mlevi hapa akamwaga pombe, inawezekana kuna kinyesi hapa, inawezekana kuna mtu amekojoa hapa, dhana ondoa. Ondoa dhana, wewe fanye ibada na swala yako ni sahihi.
ikiwa kuna harufu, kuna harufu pale, kuna harufu ukisikia harufu sasa hapo huko na dalili umesikia harufu ya pombe, harufu ya kinyesi, hapo unaruhusiwa kuondoka hii sehemu ukaenda sehemu nyingine. Sawa. Na nyingine. Njoo ulize. Ulize tu. Usimje kuswali kwa viti. Yule mwenye kusujudu amesimama na akasujudu. Na yule mwenye kukaa kwa kiti asisujudu. Viti vyao vinapaka kasafu kwa sawa sawa ama vipi? Ni kweli hiyo ni nukta ambayo ni muhimu, na baadhi ya watu ndugu zangu ukiangalia misikitini baadhi ya watu wanakosea. Waislamu ambao wanaswali kwenye viti, utakuta yule ambaye anaswali kwenye kiti, kiti chake kipo mbele kuliko sala, kuliko watu wengine. Hili ni kosa. Kwa maana safu inaanzia hapa. Yeye akisimama na kiti chake ni kwamba yeye yuko hapa. Au unakuta mwingine kiti kipo nyuma. Kwa maana yule wa safu ya pili inawezekana yule mtu hana nafasi ya kusujudu kwa sababu ya kile kiti. Hili ni kosa. Muislamu ukiwa unaswali unatumia kiti. Hiki kiti hiki miguu yake, miguu ya kiti ya mwisho ndio sehemu ya safu inatakiwa ianzie. Miguu ya wale watu wenzako wale yatakiwa iwe sambamba na miguu ya kiti. Kwa maana wewe yatakiwa uwe mbele. Kile kiti chako ndio safu yaanzia pale. Usawa wa safu. Mereweka shefu. Kwayo mtu wa kikiti ya kikiweka nyuma kule ili awe sambamba na wenzake, hili ni kosa. Mimi naswali na imamu. Na katika kuswali kwangu mimi nimesahau wajibu. Maamuma. Imamu. Mimi ni maamuma. Na imamu kumbele. Naam. Anatuswalisha. Lakini mimi kufikiria kwangu nimekosa jambo la wajibu. Mathala tahiyatu pengine sikuiswali. Au subhana rabbi al-ala kuleta. Aiywa. Sasa hii sijida sahau mimi nitaleta. Au mimi nifuate imamu tapige salamu. Naam. Aiywa. Na pili. Naam. Huyu bwana aseme miswahafu. Hii miswahafu ngoje bwana. Hii miswahafu mimi nitalipa hizi pesa. Lakini nataka miswahafu ikifika Kenya ipewe kwa jina langu mwenyewe. Ndene nikagawanye pale ninapotaka. Je, itafaa? Salamu alaykum. Labda Sheikh Saidi hakulieleza, labda ameghafilika. Ni kwamba Muislamu anayetaka kusafirisha maswahafu boxi moja na zaidi ya moja, hapa linatoka kwa jina lako au liandikwa jina la yule ambaye wataka apokee, ili container likifika yule mtu anapigiwa simu kwamba kuna boxi zako tano za maswahafu umetumiwa na fulani. Ndio inavyokuwa. Kuhusiana na swala ambalo ameuliza Sheikh Salim Salim, ni kwamba Muislamu imamu anatuswalisha. Sasa mimi maamuma nikasahau nguzo, nikasahau wajibu, mfano subhana rabbi al-ala sikuleta, au tahiyatu sikusoma. Kwa hiyo kwenye tahiyatu mimi nimenyosha kidole, lakini kwa nilikuwa nafikiria mechi leo nitadaka, leo nitacheza namba 3. Unashtuka hivi imamu anapanda Allahu Akbar. Umeacha wajibu. Wewe maamuma, kwa sababu unaendeshwa na dereva ambao ni imamu, imamu anakupelekea ile swala yako. Hauna haja ya kuleta sijida tu sana. Inshallah. Naam, Sheikh Ifam. Mimi nasafiri kwa kwenye ndege. Na kwenye ndege inaonesha kibla hivi. Na mimi nimekaa kwenye kiti hapa.
kutaka kuswali. Je, ni swali swala yangu inakubalika? Anauliza Sheikh Ahmed ni kwamba ni masala muhimu ya kuswali, yupo kwenye ndege na mshale unaonyesha kibla ni sehemu fulani, yeye amekaa kwenye kiti akiswali hali ya kuwa amekaa kwenye kiti, ni kwamba kuna tafsiri. Kuna baadhi ya ndege zina nafasi ya kuswalia. Ikiwa umepanda kwenye ndege ambayo ina nafasi ya kuswalia na muda wa swala umefika, wewe Muislam nenda ukatawadhe, nenda sehemu ya kuswalia ukaswali. Ikiwa hakuna sehemu maalum imeandaliwa, ni watu wamekaa tu katika viti kama ndege nyingi zilivyo, ni kwamba wewe Muislam uwezekano wa kuswali umesimama haupo kutokana na mazingira namna yalivyo. Wewe waruhusiwa kufanya ibada hali ya kuwa umekaa kwenye kiti chako. Unafunga swala, rukuu na sujudu yatakiwa uzidishe katika kuinamisha kichwa. Ni kwamba katika rukuu unainamisha kidogo, katika sijida unazidi kidogo. Na sala ni sahihi. Na hili ni wakati mwingine watu ambao wanatoka labda na ndege Riyadh mpaka labda Addis. Ni kwamba unakuta kule watu tunafika asubuhi. Sasa uwezekano wa kuswali kwenye ndege, ni bora mtu kuswali alfajiri kwenye ndege. Mshauri, ikiwa uwezekano upo. Kama haupo, unaweza kuswalia kule. Lakini swala bora ni kuiswali kwa wakati. Kwa swali inakubaliwa mtu akiwa kwenye ndege. Ah, swali ya mwisho. Bwana, maswala kama haya, Sheikh Said tungeomba iwe ni darasa kamili. Sawa. Sababu haya maswala wengi wetu tuenda na maji bwana. Kweli kweli. Kwa hivyo ingepatikana wakati sio dakika 20 na utaka tatuulize. Kwa hivyo tukipenda bwana utupangie iwe ni kuuliza maswala bwana. Inshallah. Swala tu. Darasa inayofuata itakuwa darasa ya mwisho wa shekha wetu, kwa hivyo tutafanya ya maswali peke yake. Ana shekha Yasin anasafiri katika mwezi unaokuja, ndio darasa ya mwisho na tutafanya hiyo iwe ni ya swali, maswali peke yake. Ah, Sheikh Fahim. Haya. Amka. Ukiwa ni raka ya kwanza au ukiwa katika raka ya mwisho, akija mtu nyuma yako anataka kumswalisha, kwa maana wewe usimfanyii ishara yoyote ili akukataza. Unashaona imo, usinyoshi mkono au hivi. Wewe atakiwa wewe unaswali ile raka ya mwisho na yeye anakufuata, kwa sababu kisheria kama tulivyotangulia kusema ni kwamba mtu wa sunna anaruhusiwa kumsalisha mtu wa faradhi. Jazakallahu khairan. Dua Sheikh. Tole dua. Haya. Haya to. Assalamu alaykum. Jamaa, nafikiri wakati pia unajua kuna mambo mengine yanaendelea hapa, sio sisi peke yetu. Kuna watu wengine wataingia baada ya sisi. Sasa tunaomba kwa stani yenu, njooni na maswali, zenu wiki ijayo inshallah. Itakuwa ni siku ya maswali peke yake na majibu. Kama Sheikh Said anavyozungumza, itakuwa hakuna kalima, itakuwa ni maswali na majibu, kwa sababu sisi tukimaliza kuna watu wengine wanahitaji hii nafasi kwa mambo yao. Sasa ningewaomba tumalizie hapa, baada ya wiki mbili inshallah itakuwa ni siku ya maswali na majibu peke yake. Jazakallah. Sawa jamaa. Dua. Naomba Sheikh ama swali moja hiyo mwisho. Mpe swali moja. Mimi swali langu si refu sana, but ni swali la kuhusiana na sala zote za faradhi. Baada ya swala kutoka umetoa salamu kulia na kushoto, Mtume ametuambia tulete dhikri alafu tuombe dua. Tunajiombea dua, unajiombea dua mwenyewe sikia. Sasa baada ya kutoa tu salamu hivi, kuna mwingine tayari anatanguliza, halete dhikri wala nini, anakupa mkono. Ndio kwa kwanza vile
mpaka watatu, wakimpa tena mkono wa pili watatu. Na ikiwa nasema, basi atakwambia salamu alaykum, na yeye atasema tu takabbalallah, takabbalallah, takabbalallah. Sasa ndiye mtume alifundisha hapo, na kama alifundisha yule mwenye kwamba takabbalallah, atajibu nini? Jazakallah. Ni kwamba ndugu yetu ameuliza swali ambalo ni muhimu. Baadhi ya mambo au baadhi ya salamu ni mambo gani ambayo yafaa kufanywa? Ni kwamba Muislamu unapokuwa unaswali, ima ni msikitini au umeswali nyumbani, kile kitendo cha kutoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wewe yatakiwa ulete istighfar, kama ilivyopokelewa katika